Goma inaanzia chumbani kwa mdada mmoja anajiremba anaenda out kukutana na jamaa ambaye walikutana mitandaoni tu ndo anaenda kuonana kwa mara ya kwanza. Mdada akafika mpaka eneo la tukio anamsubiri mwamba. Mshikaji anafika wakaanza kusalimiana pale. Huu dada anaitwa Amara. Katika mabusu mshikaji akaona bonge moja la kovu kwenye shavu la Amara, na hili kovu Amara amekuwa kilificha kwenye picha zake ambazo alikuwa anamtumia mshikaji. Mwamba alianza kupiga kelele humo ndani anamwambia asije kumtafuta tena na namba yake afute. Akamsukuma kisha akatembea. Baadaye Amara akarudi home analia huko anajiangalia kwenye kioo. Anaona ili kovu ni mkosi. Akapanda kitandani akawasha radio. Kuna station moja huwa anapenda sana kuisikiliza. Kuna mwanamama huwa anawapa motivation sana wanawake. Huyu mama anaitwa Miss Brown. Kwa hiyo wanawake wengi sana huwa wanamsikiliza. Haya bana, kesho yake Amara akaenda kwenye kampuni moja hivi kuomba kazi. Amara ni graphic designer. Akapata nafasi kabisa. Muda kidogo akaingia bosi, akamwona Amara afu akaona na ile kovu. Akauliza huyu ni nani? Walivyomjibu tu akamwomba manager mara moja. Wakatoka pembeni, bosi anasema hahitaji watu kama hao kwenye kampuni yake. Hata kama ana uwezo sana, hii ni kampuni yake, hawezi weka watu kama hao. Wakati wanaongea, Amara hakuwa mbali. Hivyo akafungua mlango kisha akasema kampuni yako hasara yako. Alafu akatembea. Akiwa anarudi nyumbani analia sana. Maneno ya ule presenter wa radio Miss Brown yanamjia kichwani, yanamtia nguvu. Mida ya baadaye rafiki yake Amara anaitwa Shola anakuja. Huyu Shola ni makeup artist, na katika harakati zake akapata deal la kumpaka makeup Miss Brown. Na Amara alikuwa anamkubali sana Miss Brown, anatamani akutane naye. Hivyo Shola akasema ataenda naye ajifanye kama msaidizi wake ili akutane tu na Miss Brown. Kesho yake mapema tu akavimba eneo la tukio. Wakaingia mule ndani, kuna lijamali kamzuia Amara sababu aliandaa makeup artist mmoja tu. Amara akawa anaomba picha kwa Miss Brown. Miss Brown akasema hataki jamu humo ndani, anataka watu wachache tu. Chao Miss Brown akamtimua Amara. Shola kujisikia vizuri na yeye naye akaacha hilo dili sababu amemletea dharau shoga yake. Hivyo na yeye akaondoka. Amara akiwa nyumbani analia maskini, kila mtu anamkataa tu. Mama yake anakuja na anamuuliza shida nini. Amara akamuelezea jinsi Miss Brown ikamletea dharau leo. Sasa mama, hamjui Miss Brown ni nani? Amara akamuonesha picha. Bimkubwa akashtuka. Huku upande wa pili Miss Brown anazidi kutamba tuna podcast yake. Kawa ni muda wa maswali na majibu. Kuna mtu anajiita scar_late28 akatuma swali lake. Miss Brown akalisoma. Lilikuwa linasema hivi: unaweza vipi kulala usiku ingali ya kuwa ulisababisha damage kubwa sana kwa mtu? Miss Brown akashtuka, akaganda. Paka chawa wake akamshtua. Ikabidi amalize kipindi tu. Upande wa pili tunakutana na huyu mwamba anaitwa Jason akiwa na mshikaji wake anaitwa Tega. Sasa Jason alikuwa anapitia matatizo kibao kwenye mahusiano yake na mdada mmoja hivi anaitwa Zoe. Sasa mshikaji wake anamshangaa sababu Zoe ni mzuri, kila mtu anataka kuwa naye. Lakini mwamba yeye hamtaki sababu ya tabia zake, hana heshima kabisa. Yeye anataka mdada ambaye anajiheshimu, hana mambo mengi, yani awe natural. Huku kwa Amara akaamua tu kujipiga makeup ili kovu lisionekane. Maana alipata kazi, hivyo hataki kuonekana na kovu tena. Na ukiangalia kashakataliwa sana. Hivyo akaona isiwe kesi, ni bora alifunike. Kesho yake akiwa ofisini kapiga kazi kachoka kalala kidogo. Ghafla anaingia Jason. Jamaa akaja hapa kumpa pongezi na kumwalika kwenye dina mtu alofanya graphics kwenye biashara yake huko. Maana biashara imefanikiwa na watu wote walohusika wameandaa dina ili kujipongeza. Na kwa kuwa Amara alihusika kwenye graphics, hivyo jamaa akaja kumwalika na yeye ajumuike nao. Na pia akasema atakuja kumchukua saa 12 kamili. Kweli bana, muda ukafika akachukuliwa, wakavimba kwenye hiyo dina. Baadaye ikaisha. Kwa kuwa jamaa yeye ndo alimchukua, hivyo ikawa ni jukumu lake kumrudisha. Kwa hiyo akakaa kwenye gari anakula story. Mwamba akasema anatamani huu usiku usiishe. Amara akajibu na yeye pia. Jamaa akaanza kuelezea story yake pale. Story zikawa nyingi, mwisho akadondokea kwenye busu. Baada hapo Amara akashuka akaingia nyumbani. Kesho yake Shola anampaka makeup Amara. Amara akawa anampa umbea wa jana, akawa anacheka tu. Ukaribu kazidi kuiva, Amara akawa anaenda nyumbani kwa Mwamba. Wanacheza games na nini, mara mkwapue padi wadondokee mazingira ya busu. Love ilianza kujijenga kati yao. Siku kadhaa baadaye Jason akamletea maua Amara, mapenzi yao yakaanza rasmi sasa. Kesho yake Amara akiwa nyumbani, mama yake anamwambia ni bora aonyeshe uhalisia wake kwa Jason sababu kutengeneza mahusiano yenye uongo kuna siku lazima atavurugika tu. Haya bana, Amara akawa kauki kwa Jason, anamwandalia chakula na nini, lakini ghafla yule demu wake Jason anaingia tena kwa kufosi, akampiga busu Jason. Amara hakuamini macho yake, akarudi nyumbani anampigia simu nyingi shoga yake Shola ampe umbea walau aje amtulize, lakini alikuwa okoti. Akiwa anaendelea kuhangaika kumpata, mama yake akaja. Amara akamwelezea huku analia, mama akamkombatia pale. Huko studio kwa Miss Brown tunamuona Jason hapa kaja kumuona mama yake ambaye ndo Miss Brown sasa. Ila Miss Brown mwenyewe akawa na vikao vingi, jamaa akaona atembee tu. Huku kwa Amara, Shola shoga yake kaja. Amara still analia tu. Huku nako Jason anaamua kumchana Zoe kwamba hawezi kuendelea naye, yeye anampenda Amara. Zoe akanuna, alafu akaondoka kwa mikwala mingi pale. Jason akaamua
akaamua kumfuata mara. Ilikuwa ngumu lakini akamuelezea kwamba Zoe aliondoka afu alikuwa apokee simu zake kwa miezi mitatu. Kwa hiyo jamaa akajua wameachana. Na toka akutane naye hajawahi kuwa karibu na msichana mwingine zaidi yake. Mdada akalainika, mabusu kaza wa kaza akapigwa. Siku kadhaa baadaye Shola na mchapa makeup wa Amara wakaanza kula story pale. Amara akasema anataka kumwambia ukweli Jason kuhusu kovu lake. Shola akasema itakuwa mapema sana. Ni bora sogeze muda kidogo. Amara anasema kwa huyu mwamba amepata true love kabisa. Ila jamaa akiamua kuondoka basi atabaki kujipenda mwenyewe tu mpaka kifo. Kuna siku Jason akamchukua Amara kumtoa out. Mwisho akaenda mpaka nyumbani kwake. Ila wanaingia hivi Amara anashangaa surprise maputo kibao chini. Shola naye alikuwepo hapo. Jason akala goti chini kashikilia pete. Maneno fulani romantic. Amara akabaki anahema juu juu tu. Jason anauliza shida nini? Ila anaenda kumfuta machozi akafuta bando la makeup. Kila mtu humo ndani akabaki anashangaa tu. Amara akakimbia, shoga yake naye akafata. Akafika mpaka nyumbani analia vibaya, anajilaumu kwa kutokumwambia jamaa mapema. Paka leo hii kavunja uaminifu. Analia vibaya mno, anasema bora afi tu. Huku nako Jason kazini kazi haziendi, mawazo kibao. Huku nako Amara anaangalia tu picha za Jason, anakosa nguvu, machozi anapata nafasi. Mwamba naye akiwa nyumbani anaangalia tu picha za mdada, pombe inapata nafasi pia. Mwisho akaona mambo yasiwe mengi, akavimba kwa Amara. Akakutana na Shola. Jamaa anamuuliza Amara yuko wapi. Shola anasema hataki kukuona wala hata kuongea na wewe. Kwani unataka kumwambia nini? Jamaa anasema anazidi kupagawa, anahitaji maelezo maana haelewi. Shola akamuuliza kwani hujaona sura yake? Jamaa anasema ndio nimeiona. Kwani kuna shida gani kwenye sura yake? Shola anasema wanaume wengi wanakimbia baada ya kuiona tu sura yake. Jason anasema mimi sio wanaume wengi. Jamaa anaona anaonewa sababu sura ya Amara yeye kwake walete tu na kovu lake. Siku kadhaa baadaye Jason akaenda kwa Amara. Jamaa anamtaka mdada. Amara akalifurumua kovu kisha akasema hemu angalia utampenda vipi mtu mwenye kovu kama hivi. Mwamba anasema mimi nishakupenda, hilo kovu kwangu walete tu. Amara karegea. Jason akauliza ilikuwaje? Ndipo Amara akamuelezea kwamba kuna mtu alimfanyia hivi. Jamaa akawa analalamika tu huyo mtu ana roho gani. Mwisho akatoa pete akala goti tena akamvisha kisha akamkombatia. Kesho yake wakaenda kwa mama yake Jason. Ila Amara anamuona Miss Brown akadata. Kukawa na taharuki pale ndani. Huyu aamini kama ndo mtu aloletewa na mwanae, huyu naye aamini kama huyu ndo mama mkwe. Amara akaondoka kwa hasira pale huku Miss Brown anashadadia kwamba ondoka ondoka. Bimkubwa akamkataza Jason hakuna kumuoa Amara, tamuaje mtu anafanana na alien. Huku kwa Amara ni vilio tu. Mama mtu anakuja anamuuliza shida nini. Amara akamwambia Miss Brown ndio mama yake Jason na amekataa mwanae sinioe sababu ninafanana na alien. Bimkubwa akasema Nkolika ni mama yake Jason. Amara akakataa sio Nkolika, ni Miss Brown. Bimkubwa anasema jina lake halisi anaitwa Nkolika na yeye ndiye alokusababishia ili kovu, alafu anaanza kukuita alien. Huku Jason anapiga simu nyingi kwa Amara lakini Amara haokoti. Huku mama yake Amara akaamua kumpa story jinsi hilo kovu lilivyotokea. Huku kwa Miss Brown anasikia mlango unagongwa, anaenda kufungua, anaingia Amara huku kashika kisu. Anamwambia lazima upitie maumivu na mateso niliyopitia mimi kipindi chote toka umenisababishia ili kovu. Kabla hajamvuruga akaingia Jason. Jamaa akawa anamtuliza Amara asije kuleta majanga kwa bi mkubwa. Mwisho kabisa Amara akasema hawezi kumuumiza, alichokuwa anataka ni ukweli tu ujulikane. Kisha akatembea akaenda nyumbani akaanza kumsikilizisha rekodi aliyomrekodi Miss Brown akiwa na kili kusababisha kovu usoni mwake. Shola anafurahi sana, anasema hapa tumempata. Ila Amara anasema anamtaka Jason, hataki hii record. Huku Miss Brown anamwambia mwanaye kwamba amekwepa jela maisha yake yote, hivyo afanye juu chini amtulize Amara asije mletea majanga. Miss Brown akaenda kwa mama yake Amara, kaja hapa kumuomba msamaha ili wasije kuchafua jina lake. Ila mama yake Amara alikuwa wa moto, akaishia kumtimua tu. Huku kwa Shola, Jason akaja anataka kuonana na Amara. Shola akamwambia Amara kaenda polisi na ana ushahidi wa uhalifu wa mama yako. Jason akatoka chapchap, ilikuwa anamdanganya tu ili aondoke. Jason akaenda kwa mama yake na wakawa wanazunguka vituo vyote vya polisi wanamtafuta Amara lakini hawakumpata. Siku kadhaa baadaye Miss Brown akaona aende kupiga magoti tu kwa mama yake Amara. Anaomba sana samahani sababu hakufanya makusudi, ilikuwa ni ajali tu. Amara naye akatokea, wakakaa vizuri, misamai naombwa sasa. Ndipo tunaoneshwa sasa hiyo ajali ilivyotokea. Ilikuwa hivi, Amara na mama yake walikuwa wanaweka mafuta kwenye jenereta. Alafu kwa juu Miss Brown alikuwa anavuta siga. Sasa huku chini before waweke mafuta kwenye jenereta, mama yake Amara akatoka kidogo kwenda kutoa mboga jikoni. Akamwambia Amara asitoke hapo wala asifanye chochote. Lakini akili za kitoto si unajua tena. Amara akaanza kuweka mafuta bana. Alafu huku juu Miss Brown akatupa siga chini. Moto ukajipa.
mara ndo hapo akaungua shavu. Miss Brown aliomba sana msamaha mpaka mwanae Jason akamsaidia pia. Machozi tumule ndani. Ndipo mioyo ikalegea, wakasameheana. Wakaungana kama familia sababu Jason na Amara walikuwa tayari ni wachumba. Then muda kidogo baadaye Jason akampeleka Amara akafanya plastic surgery, wakaondoa lile kovu, sura ikanyooka. Then wakafunga ndoa na hapo ndio unakuwa mwisho wa huu nyama unaitwa scarred. Vipi kwako wewe, una kovu gani ambalo lilikutesa miaka hiyo au mpaka sasa bado linakutesa unalifunika funika? Tuambie hapo chini kwenye comment. Before sija sign out, na hii hapa muhimu sana kwako. Kama unataka kupunguza uzito, kuongeza uzito, unasumbuliwa na madonda ya tumbo, una upungufu wa nguvu za kiume, una maumivu kwenye joints, miguu inawaka moto, una chunusi ambazo zinaharibu ngozi yako, unasumbuliwa na meno kuuma, unataka kutoa kitambi au matatizo mengine yoyote yale, wacheki hawa jamaa. Forever Living Products watakupatia virutubisho ambavyo vitakusaidia 100%. Wacheki kupitia namba 0719455739 au WhatsApp kwa namba 0752591067. Jiunge na grupu ya Telegram ili unapata movie kwa mwezi mzima kwa shilingi 5000 tu. Tucheki kupitia namba ambazo zinapita hapo chini. Mimi hapa ni KO NKA KONKA, na hii hapa ni E7 Beat. Cha msingi ni kusubscribe na kutano notification bell ili tuweze kukutana kwenye video nyingine.